ndio saki story zako tena ye. Ah. Umeniangaisha sana. Badala tangu ununue kamera mpya unaonekana kama Yesu. Unachiona Yesu, si ndio? Chiri tuko kwa seti na tunafaa kupanga vitu. Tufanye vitu venye vimetuleta. Sasa tena ulinifanya nioge asubuhi, nilioga 6. Nilioga 6. Unasikia? Si nilikwambia ndio kutumia fare. Sana 11. Naanga 11. 11. Alafu unanifanya nioshe sehemu zangu saa 6. Nikuja alafu unakuja unasunguka na kamera yako. Hata nakwambia unipige picha moja, utaki kunipiga picha. Na kufuata tu. Mimi ni dogi yako. Mimi ni mbwa yako sije. Ilikuwa inapanga. Sije umekuwa na maringo. Hiyo sasa kidogo nani umeweza kukua na maringo mingi si, unaniringia si ndio? Si kwa ubaya, lakini nilikwambia ndio kutumia fare. Na wewe ulikuwa unasemanga unataka nikuwe girlfriend. Na ulikuwa unasemanga unataka nikuwe girlfriend yako. Fare ni chakula. Fare ni chakula. 200. 200 ndio unapigia nduru. No, no, ndi miambili kina arubili kina arubili. Unashina ukiima miambili, miambili. Kuna kitu ya miambili kwa hibu mnya. Kuna kitu ya miambili. Chiri, mambo ni mosimo. Usimiambia, usimiambia. Sija tangunu. Nua hiyo kamera buwana. Hiyo ndi imekuaribu akili. Umekuwa mchinga. Umekuwa mchinga na lakini pesa kidogo tu. Usha kuwa mchinga kapsa. Si tunaweza tu meet tu na tuongee tu alafu tena tuende. Tunaongelea nini? Chana umenisungusha, chana umenisungusha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nani nimeoka asubuhi? Hatukushuti kitu. Haku kuna kitu ulishuti. Oh, kuna kitu tulifanya. Kuna kitu tulifanya. Kuna kitu tulifanya. Hatukufanya. Ukisema kama kuna kitu tulifanya. Kulikuwa kuna nyesha. Kaweza, kaweza. Weza. Sinche. Weza. Nilioka 7. Yeah. Ulikuja saa ngapi? Saa 9. Saa 9. Ulikuja 3, si ndio? Na director atakwambia. Director nilikuwa nimemwambia kuja saa ngapi? Director nilikuwa nimemwambia. Director na wewe uko na kamera. Director na wewe uko na kamera. Sije saa zingine. Saa zingine usinipepange ifiche nani? Mimi nilisoma. Okay. Nilisoma eh. Sheria msori. Sawa, sema I'm sorry. Lakini leo unanipea fare yenye imepita, si ndio? Unanipea fare. Nakupea 500. Sije unataka nakupendanga wewe. Na hata kupendanga pia. Chakamola. Hey, Amani Kenya.